jamani. Pweza! Jamani mtu kama nitafanya nini mimi jamani? Bora angechukua simu lakini pesa tu yangu ni hela mchezo. Kwa nini lakini? Jamani mbona hata kuzalilisha mimi jamani Pweza? Jamani. Mimi pesa nitoa wapi mimi hela? Mimi nitaitoa wapi? Pweza anajua hali yangu mimi halisi. Lakini mimi Pweza nifanye nini mwanangu anisikie mimi? Jamani. Vipi ndogo wetu? Hamna la nini kama mkubwa, kuna watu leo wanataka kunitupa mwanangu ile. Kisa bali nimechukua mbala mwanangu. Ananiambia mimi mwanangu nimechukua mbala mwanangu, anataka kunidondosha mwanangu. Mali umechukua hoja chukua. Mimi mbala sijachukua kama mkubwa. Sikiliza mdogo wangu, kama umechukua mali ya watu rudisha, watakutupa kweli ujue. Maisha yenyewe magumu sasa hivi. Na kama hujachukua kuwa makini vile vile, ongeza ustandard wako mdogo wangu. Wewe pita hivi, hakuna atakaye kuzingua ni, lakini kama umechukua mali ya watu rudisha. Baridi mwanangu, mimi sijachukua mbalala, ni utanikuta maskani kama mkubwa. Hodi. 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 Mama. Karibu. Za leo mama. Salama. Shikamoo. Marahaba. Mama shikamoo. Marahaba. Shikamoo mama. Marahaba. Shikamoo mama. Marahaba. Samahani mama. Tumekuvamia ghafla bila taarifa. Lakini hawa ni ndugu zangu mama. Nilishidi nao na hata niliporudi pia bado niko nao. Kwa hiyo nikaona sio vibaya mamangu tuje kukuona mama. Asante. Karibuni. Asante sana mama. Na hata hivyo mama, kuna kijizawadi kidogo tumekuja ili tukupatie mama. Nashukuru. Mama, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Mama, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Nimezunguka magharibi, nimezunguka mashariki, lakini sijawahi kuona upendo kama wako mama. We sio mnafiki na wala upendi dhiki, ndo maana unanipendaga na mimi nakupendaga tu. Benibeba mama, miezi 9 tumboni mwako, tena ukaniza kwa uchungu, ukuacha nitamkufuru Mungu mama. Nimeliona chozi lako, lakini alisababishwa kabisa na flat iliyokuja nayo. Niambie mama, kwa nini umelia? Laiti ningepewa fursa kuomba nikakubaliwa, basi ningemwomba Mungu ampe mwanangu roho ya huruma, hata kidogo. Amshishie roho ya huruma katika moyo wake. Pweza hajui thamani ya mama ni nini. Anafanya vile anavyohitaji yeye tu. Hajui hisia zangu naumia kiasi gani, hajui. Mama, sijakuelewa ni. Yaani unamaanisha nini mamangu? Pweza leo alikuja nyumbani akanibia pesa pamoja na simu. Ni bora angechukua hiyo simu akauza, afanye mahitaji yake yote anahitaji kama itamsaidia. Lakini amechukua pesa ni ya mchezo, sio yangu. Na sijui hata nitaipata vipi. Na sijui nitaipata wapi. Sina uhakika wa kuipata. Sijui nifanyeje mimi. Mama,
Mimi nadhani hapo kwenye swala la pesa akijaribika kitu chochote, kwa sababu sisi wakati tunakuja hapa tulijipanga kutoka tumechanga chochote kitu tuweze kukuletea. Kwa hapa tutakupatia ili uweze kuziba pengo pale ambapo Pweza akachukua. Personali. Naona sasa muda umefika wa kumpatia mama. Kwa hiyo tumpatie sasa. Sawa. Asante. Pole sana. Nafikiri wanangu hili liko sawa, au sio? Mama, sio tu hiyo hela, hata simu nayo natakiwa arudishe. Yaani haiwezekani, wewe ndo mama yake. Halafu kwa nini wewe anakutoa machozi tu muda wote? Inawezekana vipi? Yaani katika hili mama. Black, wewe unazielewa chocho zake huyo mboy? Ndio kaka, mimi napafahamu. Na mama, acha nikuondoe wasiwasi. Simu yako itarudi tu. Maana Pweza akibaga huko vitu anakwenda kuuzia, mimi ninapafahamu. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa. Au nyewe mnasemaje ndugu zangu? Yaani hilo limepita, hamna shida. Limepita kabisa hilo. Wanangu, naombeni pindi mtakapompata msimfanyie chochote kibaya. Naomba msimzuru. Mimi Pweza nampenda. Pia ni mwanangu wa pekee. Na ni jicho langu. Naomba msimfanyie kibaya jamani. Mama, Waswahili anasema asiyofunzwa na mama yake anafunzwa na ulimwengu. Wewe hujui tu mama. Mimi ndo ulimwengu mwenyewe ambaye nitakamnyoosha Pweza na kujua thamani na uchungu wa mama. Wanangu, tuanze tu. Mama. Ndani. Nani? Oa baba mtu mzima. Isote. Baba. Oa. Matozi sio jamii yetu. Njoo mwanangu. Kama kawaida yangu nishashinda mapema mwanangu. Si unaelewa mitikati yetu. Buba tayari nishachukua mbala ile hapa mwanangu. Sielewi. Legee mali hapa mwanangu. Ujaja na sungu kweli hapo, janiletea mapoti kweli wewe. Ona kila rahisi hivyo. Wewe nene mwanangu, acha mapepe, nipo mwenyewe kama unavyojua mwanangu. Password ujue. Kama kawaida unaenda kupiga chini hapo kati Baridi unyama. Mimi nakupa 15 tu, unaonaje hapo? Hizo zara ujue mwanangu, hiyo mali, hiyo mbala sio kiswaswadu. Hilo mbala. Ngoja kwanza. Afu wewe mchizi, unajua mimi nakudai 15 mpaka leo hujanilipa wewe. Mwanangu mbona unanikadiria mwanangu Wewe unasemaje? Wewe nene mwanangu mbona unanipiga? Unasemaje mchizi bote, unasemaje? Babu, kwa kuwa unanidai mwanangu unaniletea mazingira kama hayo. Hiyo sio michongo mwanangu, nige mali hiyo. Mimi nakudai 15 mpaka leo hujanilipa. Wewe unasemaje? Wewe nene mwanangu. Wewe unasemaje unikolomea mimi? Vipi sasa? Bora hata blaza umefika mwanangu, bichoboy hapa ananiletea dharau mwanangu. Wewe nini na blaza mwanangu, mbona unaletea dharau kama hizo mwanangu? Anasema hiyo sio. Tuliki njani so. Sikona njani feta kunjani malume. Imali pilile na kupuza uchwala. Wewe yani wewe umechukua simu ya bi mkubwa afu unakuja kuuza kwa sio? Kumbe kaiba? Mwanangu mbala yako hii hapa, mimi hata susiki nayo Alikuwa na hela au yuko wapi? Maswala hela mimi sielewi. Msachi mwenye mfukoni huyo. Oya mwanangu, siku nyingine usiniletee manyau kama hawa. Wewe nyau nani? Wewe unasemaje? Wewe maboy wewe. Oya, wewe yani wewe umekuja huku na una vinega kama unaletea mali. Oya wewe mboy wewe. Hela mwanangu, mimi sina hela mwanangu. Toa hela iko wapi? Mimi sina hela mwanangu. Wewe sikiliza sasa. Mimi sina hela mwanangu, mimi sina hela mwanangu, mimi nitapigwa kama hizo, mimi sina hela wewe. 20,000? Yule bi mkubwa alisema shilingi ngapi? 30,000. Oya 10,000 iko wapi? Wewe mimi sina hela mwanangu. Wewe ushangazi sasa nitapigwa kama hizo mwanangu, mimi sina hela mwanangu, nishatumia. Sitakuumiza ujue umesikia. Nishatumia. Sitakuumiza ujue. Nitakuchanganya hela mwanangu, nishatumia.
Sina nataka toka kukanyage mbele ya mama yako afuta shuhudia mbona inuka. Hapa ni mtoto. Wewe ndo nini? Kuna nini jamaa? Jamani, kuna nini tena? Sawa be mkubwa hapa amekuta maskani hapa analetea undava hapa mwanangu. Muombe msamaha bi mkubwa. Bi mkubwa mambo nisamee. Mwanangu mimi sina shida na wewe mwanangu. Mimi nishakusamehe kitambo. Mwanangu tulia. Una shida gani unataka kuvunjika kuumia? Una nini wewe mwanangu? Kuna kwa hivi? Wewe umemsamehe bi mkubwa sio? Nimemsamehe mimi kilo safi, sina shida naye mimi. Na wewe, hawa ni kaka zako, hawa ni ndugu zako sasa hivi mwanangu. Kuwa na akili. Acha utondo umenisia Si msijui ndo hii mama. Ni yenyewe babangu. Yaani mwangalie jinsi anapotea huruma. Anaonekana toka asubuhi ya jana unamuona alivyo? Afya yake yote imezorofika kabisa. Anaonekana ana njaa ya kufa mtu. Una shida gani mwanangu wewe? Alikuloga nadhani hayuko haya nikufa. Sema mama tumemkuta na 20,000 na nyingine anataka kashatumia. Nashukuru. Hii inanitosha mimi. Mimi kama mwanangu. Twende. Sio kuendelea chakula kiko ndani. Wewe sikiliza mama, toa mkeka hapa. Ingia ndani. Kale chakula changu nakutengea hapa. Asante. Nashukuru baba zangu. Nashukuru sana. Yaani kwa hali mnaonionyesha nashukuruni sana. Sema uje bi mkubwa mtoto umleavyo uje ndo akuavyo. Haya malezi unomlea huyu mwanao ndo unomharibu ujue bi mkubwa. Haiwezekani wewe ndo mama yake sasa kwa nini akupande kichwani? Hebu simama kama mama, kuwa na msimamo mwanao ili lisilitaki aliacha na acha. Yaani mtoto unamhesabia kula, yupo ndani anakaa kwako alafu anakufanyia hivi vyote bado unamchekelea tu mama. Labda kwa kuwa mimi sijapata malezi ya mama sijui, lakini haya. Useme hivyo mwanangu. Unafika mbali. Sawa mama, si tunaenda. Nje tu ni mwana. Mwanamke ana kitu gani ambacho msipina kweli? Wewe mimi nalia mpenzi. Msikize basi nikwambie. Naomba usinifanyie hivi. Achana na mwanamke basi akupendi. Mimi nakupenda mwanangu. Mama. Dawada. Wempozi. Uko wapi? Niko kwa simu dada, ndio maana nikashaanza kupokea simu. Ndio nionyeshe basi mzigo wangu. Na kwa nini tunakupigia simu toka jana upokee? Kendi naye jamani. Mimi nilikuwa namtania, unajua jana nilikuwa kwa jinga dada. Kwa nini upokee simu ya Kendi? Kim. Halo bosi. Naomba unieleze ukweli wako wa dhati. Ukweli gani tena bosi wangu? Hivi ni kwa nini uliamua kunifanyia ile surprise? Nisamehe sana bosi wangu.
Kusema ukweli mimi nakupenda sana Kai. Yaani sijawahi kupenda mwanaume yoyote katika hii dunia zaidi yako. Yaani nimekuwa tofauti mpaka mimi mwenyewe najishangaa nimekuaje kama mtoto wa kike. Kai, wewe ndio mwanaume ambaye umefanikiwa kutesa hisia zangu, na wewe ndio mwanaume wa kwanza ambaye mimi nikupenda kweli katika moyo wangu. Nitapambana na kila kipingamizi ambacho kitafanya mimi nikukose wewe. Kai, kusema kweli nitapambana na kinyago yoyote yule atakayeingilia mapenzi yetu. Nipo tayari hata kufa kwa sababu yako Kai. Nakupenda. Sijawahi kupenda mwanaume yoyote Kai. Kai, nakupenda sana. Nipo tayari kufa kwa ajili yako. Tafadhali nakuomba. Asante sana kwa upendo wako. Hata mimi pia kuna surprise nahitaji nikufanyie kama kulipa fadhila zangu kwako. Sibo jamani. Niache basi jamani. Dada. Nakusibo. Nakupigia. Sibo, kwa haya maumivu ambayo umenipatia leo, lazima utalipa tu. Haya machozi ninayomwaga mimi leo yatakuja kukurudia mara 10 yake. Siku zote kichaa uwaga chekesha akitokea kwenye familia yenu. Utalipa tu Sibo. Sasa nishakutajia ni surprise gani nataka nikufanyie. Itakuwa sio surprise tena. Kwa hiyo kuwa na subira. Soon utajua surprise ni surprise gani. Aya sawa, lakini nilitamani kujua hata sasa hivi. Dadangu, mbona unafurahi hivi? Yaani umeona hii simu Penina? Boss Kai mtoka kunipigia. Ameniambia na surprise yangu. Kweli dada? Na nahisi kabisa itakuwa Kendi, kwa nini unanipitisha kwenye njia ngumu kama hii? Kwa nini Kendi unanipitisha kwenye njia yenye miba na moto kama hivi? Nitawezaje mimi Kendi? Wewe mwenyewe unafahamu ni namna gani maisha yangu alikuwa nakutegemea kwa 100%. Leo hii Kendi unaondoka na naacha mimi peke yangu namna kama hivi. Mimi nawezaje kuishi peke yangu bila wewe Kendi? Hebu jaribu kuangalia. Mpaka sasa hivi hapa nilipo mimi sijaingiza riski yoyote katika tumbo langu Kendi. Na sijui kama siku ya leo inaweza ikapita mimi nikapata riski tena. Wache. Jamani,
Mama. Jamani. Kweli mtu sio nyao, mtu sio mbwa. Jamani, huyu si ndo yule ambaye ukikaangalia kama vile vinokia vya tochi vya zamani vile, ukiviwasha mikono inakutana hivi tiaf kinalia ndendende, si ndo huyu? Au macho anandanganya? Jamani, kamekuwa kazuri. Bana wewe. Vipi, mbona nitafuta? Mashida gani? Umependeza. Oya, mimi ni mzuri. Au anataka kuchora woga. Ukitaka kumilika watu wazuri kama mimi, inabidi utafute hela. Sasa mwanaume mwenyewe hela huna, usiniangalie kwa jicho la woga. Kendi, yako wapi yale maneno yako matamu uliokuwa ukinipatia Kendi? Ahadi zako zote ambazo ulikuwa ukinipa Kendi, ziko wapi Kendi? Sawa, ngoja na mimi niweke kiapo changu. Mimi Kendi, ikitokea siku nimemsaliti mume wangu, basi hapo hapo kimbunga kikali kinichukue, kinipeleke mbali kabisa, kinisambaratishe vipande, yaani asinune mtu wowote yule. Wow. Basi sawa, tulale. Tulale. Flashback out. Ila sawa, sipaswi kulalamika sana katika hili. Kama yeye atapanga leo mimi nipate riziki, inshallah atapata. Lakini kama Mungu akupanga mimi nisipate riziki leo, siwezi kupata. Ila na imani nitapata tu. Mungu hajanileta duniani kuja kuteseka daima. Na imani leo nitapata riziki tu. Wala usijali. Kila chako kimesikika.